Kote duniani watu katika maeneo ya vijijini na mijini hupenda kula samaki na bidhaa za samaki. Samaki ni chanzo kikuu cha virutubisho na protini. Lakini pasipo kuchakatuliwa hawawezi kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Watu wengi wanaojishughulisha na biashara ya samaki hupoteza fedha kwa sababu ya namna wanavyohifadhi. Kwani hiyo haifanyi samaki kuwa na ubora mzuri. Samaki waliokaushwa, waliosafi, wanaong'aa na hawana mchanga, huuzwa kwa bei nzuri. Hutumika kama chakula cha binadamu. Samaki waliokaushwa, wasio na rangi ya kuvutia na wana michanga au udongo, huuzwa kwa bei ya chini na mara nyingi hutumika kama chakula cha mifugo. Hawa ndio samaki wote tuliomaliza kuwakausha kwenye vichanja. Wako safi na ni wazuri. Ikiwa kuna jua zuri kuanzia asubuhi hadi alasiri ya saa 9 hivi, basi wanakuwa wamekauka vizuri na kama ni kwa ajili ya mlo, wanakuwa wamechambuka vizuri pasipo kugandamana na wengine. Lakini kwa hawa ambao tuliwatoa wakiwa wameharibika, hawakauki haraka na hubaki wazito, wenye harufu mbaya na huvutia nzi. Hiyo ndiyo tofauti iliyopo kati ya dagaa kwa ajili ya mlo wa binadamu na chakula cha mifugo. Hawa ndiyo samaki wote tuliomaliza kuwakausha kwenye vichanja. Wako safi na ni wazuri. Ikiwa kuna jua zuri kuanzia asubuhi hadi alasiri ya saa 9 hivi, basi wanakuwa wamekauka vizuri. Na kama ni kwa ajili ya mlo, wanakuwa wamechambuka vizuri pasipo kugandamana na wengine. Kwa kawaida, samaki hukaushwa kwenye mchanga. Kwa kuongeza juhudi kidogo, tunaweza kuimarisha sana utaratibu huu na kuongeza faida tunayopata. Anza kujenga vichanja vya kukaushia kwa kuvinyanyua juu. Nguzo za chuma hudumu zaidi, lakini zina gharama zaidi. Unaweza pia kutengeneza vichanja vya kukaushia kwa kutumia nguzo za miti zinazopatikana kwa urahisi. Tumia miti ile isiyoharibiwa na wadudu, mithili ya mchwa, kama vile miti ya mitende pori. Hakikisha nguzo zinakuwa na kimo cha kama mita moja kutoka usawa wa ardhi, upana wa kichanja pia uwe kama mita moja ili kuweza kufikia kwa urahisi kutokea pembeni. Baada ya kujenga kichanja, tandaza wavu wa kuanikia vyakula juu ya kichanja. Kaza vizuri wavu huo ili dagaa wasipenye na kudondoka chini. Watandaze dagaa juu ya wavu. Wageuze-geuze dagaa huku ukiondoa aina zisizofaa. Unaweza kutumia matandiko ya plastiki kuwafunika dagaa wanaokaushwa ikiwa kuna mvua ya ghafla. Baada ya mvua, kunja matandiko hayo ili dagaa waendelee kupigwa na jua. Kunaweza kuchukua saa 6 hadi 7 kwa siku yenye jua. Lakini katika siku yenye mawingu, ukaushaji unaweza kuchukua zaidi ya saa 8. Dagaa wenye ubora mzuri wana rangi ya fedha, ya kung'aa na wana harufu nzuri. Baada ya dagaa au samaki kukauka, waondoe kwenye kichanja. Ni muhimu kujenga kichanja mahali pa juu, mbali na eneo la majimaji ambalo lina unyevu mwingi, ili kutumia vizuri hali ya mazingira na kupata hewa kwa wingi inayopita. Vichanja hivyo havitakuwa imara kama vitajengwa katika mchanga. Sasa hiyo ndiyo sababu tunatafuta mahali penye udongo imara, ambapo ukijenga vichanja vitakuwa imara. Hata pale utakapoweka dagaa ambao bado ana majimaji, kichanja hakita yumba yumba. Kiko imara, kina uwezo wa kubeba uzito wa dagaa na hakitaanguka. Ndio sababu tunatafuta mahali imara. Pale dagaa wanapokuwa kwa matumizi ya binadamu, ni muhimu kuwaweka pahali safi. Tunazo sehemu zilizo safi ambazo hazipatwi na vumbi na haziko karibu na barabara. Ziko mbali na barabara. Na pahali ambako vichanja viko ni pasafi na hakuna uchafu. Fungasha dagaa waliokauka katika vifungashio vya plastiki ili kuzuia wasiharibike na ili kutunza ladha yake.
Hakikisha unawatunza vizuri dagaa hasa wakati wa kuwasafirisha na kuwauza ili kutunza ubora wake. Sasa kwa vile unajua jinsi ya kujenga vichanja vya kuanikia samaki au dagaa, hebu tutazame upya yale tuliojifunza. Dagaa wazuri wenye ubora ambao wana mng'ao huuzwa kwa bei nzuri. Ili kupata dagaa waliokaushwa wenye ubora, nunua dagaa walio na ubora mzuri. Jenga vichanja vya kukaushia kwa kutumia chuma au miti. Kiinue mita moja kutoka usawa wa ardhi. Baada ya kujenga kichanja, kifungie wavu mzuri juu yake. Jenga kichanja pahali pa juu, palipo wazi, mbali na eneo la chini la majimaji. Watandaze dagaa kwenye waya ili kuwakausha juani kwa saa 7 katika siku yenye jua vizuri. Wageuze dagaa mara kwa mara. Dagaa wazuri wenye ubora watakuingizia kipato kizuri. Usichoke kutumia vichanja vilivyonyanyuliwa ili kupata dagaa waliokauka wenye ubora ambao utawauza kwa bei nzuri.